wajulisha jambo moja na ajabu kuhusu hii simu, simu ya mkononi. Kwa nini yasambaratika? Simu ya mkononi. Ajali barabarani? Simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi. Sikiliza tuwajulishe jambo moja la ajabu kuhusu hii simu, simu ya mkononi. Kabili ya sambaratika, simu ya mkononi. Ajali barabarani, simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi. Kabili ya sambaratika, simu ya mkononi. Sikiliza tuwajulishe jambo moja la ajabu. Sikiliza tuwajulishe jambo moja la ajabu kuhusu hii simu, simu ya mkononi. Kwa nini yasambaratika? Simu ya mkononi. Ajali barabarani? Simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi. Simu ya mkononi. Ajali barabarani? Simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi. Waumini kanisani, umesahau maombi. Badala ya Biblia sikiliza tuwajulishe jambo moja la ajabu kuhusu hii simu, simu ya mkononi. Kwa nini yasambaratika? Simu ya mkononi. Ajali barabarani? Simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi. Kwa nini yasambaratika? Simu ya mkononi. Ajali barabarani? Simu ya mkononi. Umejitenga na Mungu sababu ya hii simu, simu ya mkononi.